Nataka niwaulize kwa unyenyekevu vijana wa Kenya. Musikubali ati kupatiwa pesa kidogo uende uvunje sheria, upige polisi na mawe, upige polisi na tear gas, upige polisi na risasi, uharibu mali ya wananchi, uharibu biashara ya watu, uharibu mali ya umma. Hiyo itakuingiza mahali pabaya. Kwa sababu, it is not possible that anybody can attack the police. You cannot. The police is the symbol of security of Kenya. Therefore, you cannot attack the police with stones, I don't know, with all manner of crude weapons, including guns. That is not acceptable, and that will not happen in Kenya. And the police must be firm. They must be firm. Na mimi nataka niwashukuru police. They have been firm and they have been professional. Kuhakikisha kwamba wale wote wanalete fujo, kupiga polisi ati na mawe, ati kupiga askari na tear gas, ati kupiga askari na bunduki, ati kuvamia police station, ati kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara, kuharibu mali ya umma. Hiyo haitakuwa ni nchi ambayo tunapenda kama wa Kenya. We are a peaceful nation and all of us must be law abiding because we are one country because of the rule.